Wakati dunia inawekeza kwenye mifumo ya kiteknolojia kutafuta maendeleo ya haraka, changamoto iliyopo kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ni namna ya kukabiliana na uhalifu wa mtandao ambao unabadili mbinu za uhalifu huo kila kukicha. Ni wataalamu wa vitengo vya teknolojia ya habari na mawasiliano kutoka taasisi mbalimbali za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wakihitimu mafunzo wiki moja ya ulinzi wa mifumo ya kompyuta na kuzuia wizi mtandaoni. Interpol walitoa takwimu zao mwaka 2021 wakisema kwamba barani tuna changamoto kubwa sana ya uhalifu mtandao inayopelekea DGP ya nchi zetu za Afrika kwa ujumla wake kushuka kwa 10%, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 4.12 USD ama dola za Kimarekani, ambazo ukiangalia kiasi hicho ni kikubwa sana kama tutakuwa tukipoteza kama bara kila mwaka. Wakizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo yaliyofanyika taasisi ya Karume ya sayansi na teknolojia, washiriki wanaona ipo haja ya eneo hilo kutengewa bajeti maalum katika kusomesha wataalamu ambao watakuwa walinzi wa mifumo ya mawasiliano. Mafunzo yanaweza yakafanywa ndani ya nchi, ikibidi basi hata nje ya nchi, lakini wapatikane watu ambao wamebobea katika fani, na hawa tunasema ni trainers. Wakirudi katika nchi wakiwa wamebobea, hawa ndio wataweza kuproduce na kuzalisha ethical hackers. Mkurugenzi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kitengo cha usalama mtandaoni, Mhandisi Stephen Wangwe, amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kuwa wazalendo na waaminifu kwa taifa baada ya mafunzo hayo. Kwenye cybersecurity lazima mtu awe na interest na awe na uzalendo, kwa sababu tunaweza empower watu, tukawapa weapons, tukawapa uwezo, lakini kama ule uzalendo wa kweli haupo, basi inaweza kutuletea changamoto nyingine. Tumeshaona katika siku za nyuma kuna watu tumewatengeneza lakini wametuletea matatizo. Kwa hiyo muhimu zaidi ni ile uzalendo wa mtu. Lakini mtu serikali imeendelea kufanya uelimishaji wa umma pamoja na kuwajengea wataalamu uwezo katika masuala ya usalama mtandao ili kupunguza mianya ya uhalifu, ongezeko na ufanisi wa usimamizi wa usalama wa mitandao katika mifumo ya taasisi zetu. Mafunzo hayo ya wiki moja ulinzi wa mifumo ya kompyuta na kuzuia wizi mtandaoni yalifungwa na kaimu mkuu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Karume, Latifa Salmin Ufuzo. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.